kuwan sifungo mche tumeka kumunge tana eh tumeka kufungira na kariko asi ka kufungira na kariko kapo eh mungu na mungu kumunge tira akariwa boga kara pakati ma graza eh zeba kati kwese kumufamba na mufamba kuku bagoro ba asibato kwane ichwa ndoti yono kuna kukati kose ndukubata kunzelo chini kwa mchezo kwa baba wakati ya chini kwa mshapao mbawe sina mwili pakati wakie ita mziki ya mshawao soka sanga nisira nisu kanga chiri mshamu mshamu ni nyae machira machira yayo anafamba soko nato wana baba wakati nyo iso tuku siwanya chini kwa chini machira ya chumbo kwa chini shawao soka nziku bato kumakaita sumu zonjeta kwa chini mshia soka sumu za soka wanda soka mbeo kufamba miu mungu bato ni mkwa kwa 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 mungu bato asili mimi marange nchita uke kwa mshu kwa mshu kwa mshu kwa mshu kwa mshu kwa dhani na nabu kumendele kwa chini ya mshu kwa mshu asili kumana na mshu kwa mtitele nja so ita mimi nchile kwa kwa siyo haka wa imasika kwa chini haka mwusia maya buti kwa kamba kwa nana chile kwa mbo kumbira makini kwa njua kwa siyo chile mbaka tukwiti anje chile kwa mtu anaswe chile kwa mbo kwa mzi kasi chile kwa kwa mshu siya ndo waka sumu tanya hei uzo sumu usha wanasika na wakudagwa ni wakumana msuba ata chimoneka kana hei wanasika na msuba ata chimoneka iti hau kipindo musha tikatirisi tita tikatirisi wakulia kata sumu usha ii pakasota mfunzo waso mfunzo ni mkumano akati anu chilemba mpenza ni dare ni kwa chilemba anga ati musha menu ii dare akantende kapinda mwondo damu mbili kubati dare chirenza kaso kufunza ta chirema tuwa kufunza hili musha mbele mune nyaya ya kutumune msikimana skana akanguenda musha kashuka makorea nusu ya 8 tulisha misa na baba wasu mkosu msa msoro kufunza kutini chibuchagu izo te mwana skana uyo alipi kuyesu mpenye chiremba kati mwana skana mpenye kuenda kukati na mwana skana kuto kundikana kwekusu fikira matari muta uzo zero musha mwami na sukana waka mkubata dari yu mbeza kaso sukana kwa mwana skana ito sukana mpenye nukuta kuto fambao achinzwa kwa mwusha ndo kumusulisa mwere mwusha kwa mwusha mwana yu mpenyari ndo mamuja ya dare alisi windi nezo nda wezire ya gano zanda siri mwuru ala akwete cha mwugu meruja awi ya chilema ya chibuda mamu chibuda mwusha Raidi, wano mbiza mwembe mbiri, wane unachilemba wano kukukuda. Mweyundo ipa edareo, mwembe mbiza rini. Ini. Denda mtojua 100 ye machinda. Mwembe kwa hiyo ukamuka? Pambo nima. Kazuze. Kazuze. Nyewe $50 ye petu kwa hivyo kwa hivyo ya wanachilemba. Iri mari $350. Kami di sana orang yang orang buat, orang buat cuma dalam sama tanda di dalam tu berarti wajib untuk kita untuk kita ini ini ni pa 150 kilo pada, no pada. Sao ya ringji, kananas, right? You. Wajib wajib macam kau awi dia kananas. Aiy, kuna baba anda wira nawa, kuna baba ni jual pasal tau wira nasu. Kalau ini cukup tau nak buat apa? Ini dengan apa sahun mari, alam mari. 350. Mwumandi. 350. Shukana. Saka uu ya rifu. Munae umariyacho aliku. Iku zunia ndia asi upira kumiti. Lasi 24. Lasi 24. Kwa hapa ya 1 week. Ii saka diwea mshuwa 1 June. Uu ya 1 June. Uya 1 June. 1 June. Ok. Mwonyora 1 June. Shukana kasi nami. Ok. 350. 350. Alright. It's okay.
150 and 350 Okay.